Leo ninazo timu mbili zenye uwezo mkubwa wa kuweza kupata both team to score, yani kuweza kufungana. Yes, nimeona kuna timu mbili leo ambazo ni asilimia kubwa mno ya kuweza kufungana. Yani kama ni kufeli, basi inaweza ikawa ni 5% tu kwenye kufeli, lakini ina uwezo mkubwa sana kuweza kupata both team to score. Yani timu zote zikafunga, nyavu zote zikatikisika ndani ya hizo timu mbili. Sasa tuangalie kwa pamoja hizi timu. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na hizi timu? Mimi nitakuonyesha hapa hizi timu ili pia uweze kunipa na maoni yako, wewe umeonaje. Lakini mimi nimeshazifanyia maamuzi. Ninaposema nimeshazifanyia maamuzi, maana yake nimezifanyia uchambuzi. Sawa, nimeona zina uwezo mkubwa wa kuweza kutoa both team to score ndani ya hizo timu mbili, na nitakuonyesha hapa. Kwanza kabisa, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Lakini pia nimeona comment, mtu amecomment kwamba yeye anawezaje kuweza kupata mtaji. Nikupe tu maelezo kwa ufupi. Kwanza, mtaji haupatikani kwenye uchambuzi wa mechi. Sawa, mtaji unautafuta katika shughuli zingine, halafu ndipo unaanza shughuli hii ya uchambuzi. Yani ukitegemea upate mtaji kwenye uchambuzi, kidogo inafikirisha kidogo. Yani unawezaje kugrow mtaji wako kupitia uchambuzi? Lazima kwanza uwepo mtaji, uandae mtaji maalum. Mfano, mimi kama mimi, namna ninavyoona uandaji wake wa mtaji, andaa mtaji ambao utakuwa ndani ya siku 3. Yani mfano siku 3, chagua siku 3 kwamba ndani ya siku 3 mtaji wangu utakuwa kiasi fulani. Nawekea mfano, labda mtaji wangu mimi ni 300,000 ndani ya siku 3. Maanake lazima niwe na 900,000 ili niweze kukizi hizi siku 3 za mtaji, kwamba nimetafuta mtaji, nimeona huu mtaji naweza nikawekeza kwenye uchambuzi wa timu, basi mtaji huu sasa nitatumia ndani ya siku 3. Maana yake nitachukua 300,000 kwa kila siku. Nawekea mfano, maana msije mkaninukuu vibaya, nawekea mfano. Kwa hiyo siku ya kwanza utaweka 300,000, siku ya pili utaweka 300,000, na siku ya 3 utaweka 300,000. Halafu sasa utaanza kucount kuanzia siku ya kwanza. Je, umevuna nini? Umepata faida au umepata hasara? Siku ya pili umevuna nini? Umepata faida au umepata hasara? Kwa hiyo muendelezo wa account ya siku 3 inaweza ikagrow account yako kwa haraka sana. Halafu jambo lingine, wengi huwa wanapo anza utabiri huwa wanafanya kitu kimoja kinaitwa akiwin, huwa anatoa fedha ile. Sawa, anafanya matumizi mengine, halafu kiasi kidogo anakiacha kwa ajili ya kuwekeza tena siku nyingine, akitegemea kwamba siku hiyo inayofuata atawini tena ili aweze kutoa. Mfumo unahitaji umakini, unahitaji utulivu, unahitaji hesabu. Hivyo vitu vyote ni muhimu. Sasa nini kifanyike? Fanya hivi, kama umeandaa mtaji wako, hesabu siku 3. Yani siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya 3. Alafu hesabu mtaji wako umeandaa kiasi gani. Acha niseme labda umeandaa 150,000 ya mtaji wako, kwamba huu ni mtaji wangu mimi, nimeuandaa huu.
usichukue wote ukawekeza siku moja, gawanya kwa 3 ambayo utapata ni 50,000. Kwa hiyo utastake 50,000 siku ya kwanza, utastake 50,000 siku ya pili, utastake 50,000 siku ya tatu. Ndani ya hizi siku 3 ndo unaangalia umepata faida kiasi gani. Ukifaidika siku zote 3, umefanikiwa kwenye uchambuzi wako, maana yake sasa unakuwa umeingiza faida. Lakini pia target kwamba ndani ya siku hizi 3 natafuta odi ngapi. Si unanielewa vizuri hapo? Kwa hiyo kama ni odi 2, maana yake unajua ndani ya siku 3 nitakuwa nimepata odi ngapi? 2 mara 3. Sawa. Ndani ya hizo odi umeweka stake ya 50, maana yake je, utapata faida kiasi gani ndani ya siku 3 kama ukifanikiwa. Lakini hata ukifanikiwa siku 2 kwako inakuwa hakuna hasara, maana yake unakuwa umepata faida. Sasa hii mimi nafundisha kwanza uweze kutambua na kupata mwanga namna gani ya uchambuzi wa timu. Alafu pili nafundisha jinsi gani unaweza jinsi gani unaweza respect au tuseme ukaheshimu ile fedha ambayo wewe uko nayo, kwa sababu inahitaji pia heshima. Yani usikurupuke, inahitaji uchunguzi wa kina na kuona walau ina 60% ya kuweza kukuletea faida, hata kama ni kidogo ndio hicho cha kwako. Kwa hiyo ni vitu vya muhimu sana hivyo kuweza kuvizingatia. Kwa hiyo ndugu yangu, jibu ni hilo. Tofauti na hapo sasa, hujui namna gani utaweza kufanya uchambuzi, ndipo sasa unapotufuata watu kama sisi ambao tunaweza kukupa mwanga namna gani uanzie wapi na uishie wapi. Timu ambazo wewe unaweza kutoa maoni yako ni hizi ambazo unaziona hapa mbele yako. Ni hizi timu 2 ambazo leo nimeona zina uwezo wa kuweza kutoa boss team to score, ambayo ni hiyo ya kwanza ambayo itacheza saa 1 na hii nyingine itacheza saa 3 na dakika 45. Sawa? Ambayo hii itacheza saa 1, unaona hapo, au anaita Delezien, anaita Paul Blazov. Hawa ndio wako nyumbani, watacheza na MSK Zirina. Hii ninaona kabisa ina uwezo wa kutoa both team to score. Odi yake ni 1 ya 39. Sawa? Lakini nyingine ni hawa Leyton Oriente wako na Mansfield Town. Hii ni championship kama sikosei. England, League 1 England. Sasa hii nimeona ina uwezo wa kutoa both team to score. Odi yake ni 1 ya 66. Sawa? Hii naona ina uwezo wa kutoa both team to score. Naona hapa wamechange, wanashusha odds. Total ni hii unaiona hapa, odi 2 ya 29 mpaka sasa, japokuwa ilikuwa ni 2 ya 30 na zinaendelea kupungua. Kwa hiyo kwa hii mimi naona kabisa leo ina uwezo huo. Kwa hiyo mimi niko lazi kuwekeza hapa. Lakini pia jana nilijaribu pia odi 2 na ngapi, kwa kweli mambo hayakuwa mazuri. Sikufanikiwa kwenye ile odi 2 ambayo ni ipi? Ni hii hapa. Hii hapa ambayo nilizungumzia kuhusiana na over 2.5. Hii ni ya jana ambayo Sirius ndio ameniangusha hapa. Amepata tu goli 2 pekee baada ya goli 1 halikupatikana. Yes, kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo hivi vitu vinahitaji pia uvumilivu, kwa sababu kuna wakati, hii ni prediction, kuna wakati utafanikiwa lakini kuna wakati hautafanikiwa, kwa sababu hii ni prediction. Sawa? Lazima hivi vitu vyote uwe navyo makini. Unanielewa vizuri? Uwe navyo makini. Lakini hii nimeweka kwenye channel ya WhatsApp.
Sasa acha kidogo nikupe 1E5AB. Nimemaliza. Thank you so much.